Sifa zao ni zipi? Kwa sababu aya zote hizi zimeletwa katika Suratul Furqan, lengo ni kubaini sifa zao. Ni ngapi hizi sifa? Kuna ikhtilafu kati ya wanazuoni. Kuna baadhi waelezea kwamba ni sifa 16. Kuna na baadhi wasema ni sifa 12. Kuna baadhi wasema ni sifa 10. Lakini kwa mtazamo wangu naona hatuna haja ya kufungua mjadala mrefu kwa minajili ya kutafuta hisabu, kwa sababu hisabu hapa haiongezi kitu wala haipunguzi kitu. Ni tu wengine, kuna baadhi ya sifa wamezifanya ni mbili, wengine wamezifanya ni sifa moja, na insha Allah taala
katika maelezo ya kuzizungumzia hizi sifa katika tafasili tutaashiria. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, wakati tukizitamani sifa hizi, sawa ikiwa tutasema ni 16, ni 12 ama ni 10, tupata zina mazaya fulani sifa hizi katika kutabuliwa. Kwa hila sifa anazosifika mtu ni nyingi, zaweza kuwa 30, zaweza kuwa 50, lakini kumetabuliwa sifa fulani. Na katika kutabuliwa sifa hizi fulani, kuna hisabu ndani yake. Mathala, kitu cha kwanza nimekiashiria nyuma, utapata kwamba sifa hizi ni mtangamaniko ambao wakusanya sifa za kiibada, yani mahusiano ya mwanadamu au ya Muislamu na Mola wake. Na kuna baadhi ya sifa zaelezea sifa au maadili ya kimuamala, kwa maana nyingine mahusiano kati ya mwanadamu na wenzake. Kwa sababu mwanadamu katika hii dunia aishi katika mahusiano aina nyingi. Kwanza kuna mahusiano yake na muumba wake na Mola wake, ambayo haya mara nyingi ndio yanaotafsiri ibada kwa maana finyo ya kuswali, kufunga nini. Hili ni alaka ya mja na Mola wake. Kisha kuna mahusiano yake na wenzake. Na hii mara nyingi ndio yafasiriwa na zile ule muamala wako, akhlaqi zako katika muamala wako. Sifa zote hizi zimeingizwa ili kukuweka wewe katika mizani, usilalie alaka moja katika hizi mbili, haifai kuuza alaka nyingine. Na hapa mara nyingi tunakosea sisi. Kuna baadhi ya watu waona kuwa na takwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wewe ni mchaji Mungu, kuwa wewe ni wali, ni kujitenga na nini? Na watu, ni kujitenga na maisha. Kama baadhi ya nadharia zilotokea wanazoita khulwa, yanza mambo kama haya tangu nyuma tabiina huko. Kumangalia kama Al-Hasan al-Basri alienda akaketi kwenye milima ya majabali, akawa yeye kwa hoja aloitunga akimbia fitna wakati wa Harbul Jamal na Harbu Sifin, wakati wa khilafa ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ambao leo ziko nadharia kama hizi, utakuta kuna baadhi ya watu kwa kutaka kuthibitisha yeye ni mtu wa Mungu, yeye ni mchaji Mungu, ajitenga na watu. Hataki kuingilia mambo ya maisha, hataki kujua watu wako sawa hawako sawa, yeye ameketi peke yake amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makosa. Sasa ujumbe muhimu katika hizi sifa atakao kumfahamisha Mwenyezi Mungu katika sifa za ibadu Rahman ni kwamba sifa zao hazikulalia uhusiano wa Mungu na zikapuuza uhusiano wa binadamu. Na kadhalika kuna watu wamelalia uhusiano wa binadamu. Khadamat, masha Allah, kuna watu ni wahudumu katika nyanja za kijamii, watumishi wa watu, yule mgonjwa, yule kafiwa, yule sijui ana nini, ambayo ni ibada, ni katika kutekeleza majukumu ya Mwenyezi Mungu. Lakini mahusiano yale yakamtukua mpaka akasahau mahusiano yake na nani? Ukamuona katika kutekeleza kwake ibadati kuna udhaifu. Ingawa katika utekelezaji wake majukumu ya kijamii yeye uko safu ya mbele. Yaani makosa.
Sasa suratul Furqan katika aya hizi yataka kutuambia kwamba Muislamu ambaye anastahiki kuamkuliwa ni ibadur Rahman, ni ule ambaye yajma'u baina ibadati Allah, baina kumwabudu Mwenyezi Mungu yuko na muamalati khalqihi, na kuamiliana na ziumbe wake kwa tabia njema, kwa akhlaqi nzuri kabisa. Pia ono ni upande nataka mujifaa pili, kabla sijaanza kuzieleza hizi sifa, ambaye atazisoma sifa zilizozungumziwa kwa jumla katika aya hizi za suratul Furqan atapata sifa za tembea katika sekta tofauti, kama anavyotuambia Ayatullah Ash-Sheikh Makarim Ash-Shirazi katika tafsiri yake Al-Amthal, asema atazipata hizi sifa tartabitu bil jawani bil i'tiqadiyya, kuna sehemu ya zungumza upande wa nini, wa kiitikadi, kujenga kiitikadi. Atapata baadhi yake tartabitu bil jawani bil akhlaqiyya, upande wa kimaadili zipo. Atazipata baadhi yake tartabitu bil janibil ijtimai, upande wa kijamii na muamala wa kijamii. Atazipata baadhi yake zazungumzia ma yataallaku bil fard, una mambo ya kibinafsi ya mtu peke yake. Na atazipata baadhi ya sifa ni sifa za jamaa, kakul, zazungumzia sifa zinazotaka zitekelezwe na jamii mzima. Sasa ndugu zangu, siwezi kusimama sana hapa, lakini nataka muwe na iltifati sana katika kitu kinachotakikana hapa, kinaitwa ni atawazu. Muislamu siku zote ni yule ambaye anakuwa nini, mutawazi, halali, la ifrata wala tafrita. Tusilalie ibada tukasahau akhlaq, tusilalie akhlaq tukasahau ibada, tusilalie mambo ya itikadi tukasahau mambo ya ibada, tusilalie mambo ya ibada tukasahau ya itikadi, wa hakadha mambo ya kimaadili, na hakadha mambo ya kujijenga mtu kibinafsi na mambo ya kujenga jamii nzima kwa jumla. Yote haya yamekusanywa na aya hizi katika kutuonesha. Kwa ufupi, sifa tutakazokuanza kuzizungumzia zangu ni mkusanyiko wa misingi muhimu inaotupa sisi kama Waislamu muongozo halisi wa kutaka kuishi katika hii dunia tukiwa kama mfano mwema, bora, safi wa watu wanaostahiki kuamkuliwa ni ibadu Rahman. Leo tunataka tuanze na sifa ya kwanza na ya pili ambayo niko kwenye aya mbili. Mwenyezi Mungu ametuambia wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Sifa ya kwanza ni hii, alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Sifa ya pili, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kwa lugha fupi, atawadhu walhil au lithul ni sifa ya unyenyekevu na sifa ya uhalimu. Takuja kueleza uhalimu kusudiwa ni. Tuanze na sifa ya kwanza. Mwenyezi Mungu atuambia alladhina yamshuna. Baadhi ya mufasirina wanena neno mashi katika lugha ya Kiarabu lenyewe linamaanisha kutembea kwa utaratibu na mizani bila ya kuwa mzito sana katika kutembea kwako na bila ya kuwa na haraka sana katika kutembea kwako. Yaani ni mwendo wa wastani. Baadhi ya mufasirina katika lugha wamefasiri neno mashi wakinena ni kuinua hatua kutembea kwa miguu yako kwa njia ya rifqin na rasana duna tabatuin wala sura, kwa katikati.
Kwa hivyo neno mashi lenyewe latuonesha sisi ni matembezi yenye mizani. Hawatembei ovyo ovyo. Hawatembei taratibu kwa kiasi mpaka ikawa imeua kama ile wanaosema katika masinema ni slow motion. Na hawatembei haraka mpaka uharaka ule ukatoa haiba yao katika kutembea. Kisha Mwenyezi Mungu akalitilia tena taukidi. Akanena wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan. Ambapo kwa haina haja alitilia haunan ikiwa mashi yenyewe yamaanisha hiyo. Na hii taukidi yaweza kuwa kama mfano suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika suratul Isra, subhanalladhi asra. Neno sara katika lugha ya Kiarabu huwa sayru laylan, hata usitaji usiku. Sara ikizungumza sara inamaanisha ni kutembea usiku. Kisha Mwenyezi Mungu akarudi akasema subhanalladhi asra bi'abdihi, akaongeza nini? Laylan, ambao leli ipo katika sara. Kwa nini? Moja mfasirina wanena ni taukidi, kutilia mkazo kwamba Mungu alimpeleka usiku usiku, ndio maana taukidi. Wengine wamenena la si taukidi. Laylan ina maana ambayo yaongeza kwenye asra, lau haikutajwa haingefahamika. Kivipi? Wasema ile tanwini iliyoko kwenye nini? Laylan. Ima inadulisha tabiidhi, ambao lau haikutajwa mbalina subhanalladhi asra, bila hakutaja nini? Laylan. Ingefahamika amempeleka usiku, lakini haudulikani ni usiku wote ama ni baadhi ya usiku. Aliposema laylan ilikuja kufahamika ni baadhi ya usiku. Wengine wamenena la, ile tanwini iliyoko kwenye laylan inamaanisha wahda, yani laylan wahida, kwa maana sio alipelekwa Israi siku fulani na akapelekwa miaraji siku nyingine. Sijui tupo pamoja jamaa. Sasa hapa alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, neno mashi lenyewe la maanisha ukutembea kwa mizani. Alipokuja kuongeza haunan, ataka kuitilia taukidi kwamba mizani yao ni mizani ambayo inamaanisha nini? Al-haun, al-khifa, war-rifqu, wanazuoni wa lugha asakina, alwaqar, zote zinaingia katika nini? Upole, utulivu, wepesi, utisho na heshima. Hawapeleki peleki miguu ovyo, hawapeleki peleki mikono ovyo. Na nafikiri haya ni mambo sote twajua kutafautisha baina ya mwendo wa heshima na mwendo usiokuwa wa heshima. Baina ya mwendo ambao ni wa kihuni na mwendo ambao si wa kihuni, wa kibinadamu. Haya ni mambo yako wazi. Sasa Mungu ausifu mwendo wao wa kutembea barabarani kwamba uko hivi. Hauna wa fatha. Si, na kuna tofauti baina ya hauna na huna. Na hapa pia kuna nukta muhimu. Si udhalilifu. Si unyonge. Ni unyenyekevu. Kuna tofauti baina ya mtu kuwa mnyenyekevu na baina ya mtu kuwa mnyonge na mdhalifu. Sisi katika Uislamu tumeamrishwa tuwe wanyenyekevu. Tumekatazwa kukubali nini? Unyonge na udhalifu. Wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Ile tahinu minal hun, yo ile man yahun yasuhulil hawanu alayhi mali jurhin bimayitin ilamu. Anayijidharau ni wepesi kudharauliwa, sio kujidharau.
sio utembee kiunyonge. Watu wanakosa kufahamu tawadhu. Sio kutembea kama mgonjwa. Sio kijana wa miaka 25 kwa kuwa ana tawadhu anatembea kama mzee wa miaka 70. Au kama baadhi ya mashehe wetu siku moja nikisikiza hotuba zake akisema nani samahati shekhe na shekhe Abdullah Nasir akisema utamuona kijana miaka 20 atembea utafikiria ugua maradhi ya TB. La. Nyenyekevu yani ni kutembea ile izza ya Uislamu ionekane, ile wanaoita hayawia, kama wewe ni shabab, hayawia tu shabab, ule uchangamfu wa kijana uonekane, lakini usitoke kwenye mipaka ya nini? Ya kibri. Na ndo akatwambia wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, yani wakiwa nini na rifqi, wakiwa na sakina na wakiwa na wakaa. Kuna nukta hapa latifa takatifu. Kwanza angalia Mwenyezi Mungu sifa ya kwanza aloitagua, ametagua sifa ya tawadhu. Hii ataka tusimame na tuitapishe, itupe falsafa na mambo. Sifa ya kwanza katika msururu orodha ambao katika mada yetu tutasema aulawiyati, sio ilopewa kipawa mbele ni nini? Atawadhu. Kwa nini na kwa hikma gani ikataguliwa sifatu tawadhu awalan? Turudi kwenye ubudia. Ma maana ya ubudia? Si hao wameitwa nani hapa? Ibadu arrahman. Ma maana wewe uwe ni abdan lillah? Tuambia al-ubudiyya ni at-tadallulu ni al-khudu'u. Sio? Utaipata. Sifa ya kwanza inaujitokeza kwa mtu anaujiita yeye ni abdan lillah. Kwa mtu, kwa riwaya ya Imam Sadiq alayhi salam. Kwa mtu ambaye ana imani kwamba yeye la yamliku shay'an. Sio? Laysa lahu milk. Bali yeye na kila anachokimiliki ni cha nani? Ni cha Mwenyezi Mungu. Una sababu gani ya kufanya kibri? Ha? Una sababu gani ya kufanya kibri? Ikiwa utahudhurisha sifa ya ubudia ya kihakika katika nafsi yako, kwa maana ya ubudia tulizoeleza darasa, sitorudia mara kwa mara, huwezi kuona sababu yoyote inaokupa wewe haki ya kuwa na kibri. Kwa hivyo automatic ukiwa abdan lillah itadhihiri tawadhu yako kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu kulluna min adam wa adamu min turab, sote tunatoka kwa nani? Kwa Adam. Hiyo ni nukta ya kwanza tuishike. Nukta ya pili, katika Mwenyezi Mungu pia kuieleza tawadhu. Sifa ya kwanza ametangua tawadhu, nimeeleza sababu yake. Na katika tawadhu, tawadhu ina mawarid ya dhihiri katika sehemu nyingi. Ametangua tawadhu katika mwendo. Hakunena idha jalasu, kwa vizuri sana. Hakunena mathalan wa ibadur rahmani alladhina yaakuluna mathalan. Hakuidhihirisha tawadhu kwenye kula kwetu. Hakuidhihirisha tawadhu kwenye kuvaa kwetu. Hakuidhihirisha tawadhu kwenye kulala kwetu. Kwenye kuna mawaridi za tawadhu nyingi. Ametagua mauridi ya nini? Ya mashi. Ambapo ndiyo dhihirisho kubwa la mtu unalomuona mara ya kwanza. Kitu cha kwanza kinachodhihiri katika personality ya mtu ni nini? Ni anavotembea na anavoongea. Nitakuja kwenye kuongea. Wa idha khatabahumul jahilun. Kitu cha kwanza kinachokupa wewe ni nani huyo? Ni anavo
tembea, yuko unavomuona barabarani, sio? Awwalu wahla wewe utakabiliana naye, utamuona anavotaharaki katika maisha yake. Pili, akizungumza. Na hadithi yatuambia yeye kwamba mwanadamu ni mahbuun tahta akizungumza ndio utamjua nani. Na pia shakhsia ya mtu iko katika mwenendo wake anapotembea. Akitembea mara nyingi inakupa taswira huyu ni mtu aina gani. Ndio Mwenyezi Mungu akaipa aulawia sifa ya kutembea kuwa ndio mauridi ya kudhihiri. Ikiwa tu katika kutembea kwao hawajakutana na mtu, hawajazungumza na mtu, hatujaja wao wamekutana na maskini, wao ni matajiri, watadhihiri shabiki. Watembea tu peke yao, yamshuna ala al-ardhi hauna. Wamuona Abdullah anapotembea katika ardhi. Ule ambao Mwenyezi Mungu alionena inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Waumuona ubinadamu unapotembea. Alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Nukta ya pili. Nukta ya tatu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza athari za sifa, hakuieleza sifa yenyewe. Kuna nini? Kuna sifa, kuna na athari za sifa. Mfano, ushujaa ni sifa ambayo iko ndani ya nafsi ya mtu. Huwezi kuiona, huwezi kuigusa. Lakini panapotokea yanaosababisha kujulikana shujaa na asiyekuwa shujaa, ndipo panapodhihiri zitendo zake. Kukabili, mfano sasa hivi ukatokea jambo lolote la utisho, tukitoka tukakuta wenzetu washatutangulia mbele, wako safu ya mbele, tutarudi tutasema hawa ni nani? Mashujaa jamaa. Mimi sijafika, yeye ashafika. Kule kufika mbele kwake sio ushujaa, ile ni athari ya ushujaa. Ushujaa ni sifa nafsania ambayo huwezi kuiona. Na hivyo hivyo ndio tawadhu. Tawadhu ni sifa iko ndani ya nafsi yako, ni hisia yako unavyohisi. Hisia ile ikikita katika moyo, ikafika katika marhala ya malaka, hudhihiri sasa katika kutembea kwako, ikadhihiri katika kuzungumza kwako, ikadhihiri katika muamala wako na wasokuwa wewe. Sasa Mwenyezi Mungu ametuonesha athari, akitaka kutuambia akhlaqi ni lazima zionekane athari zake katika maisha yenu. Tusikae tu tukasifiana fulani ni shujaa, lakini tukija katika maisha yake hatuoni athari za ushujaa wake. Tusije tu tukasifiana kwamba fulani sijui ni karimu, lakini tukija katika maisha yake hatuoni athari za nini? Za ukarimu wake. Alimsaidia nani? Alifanya khairati gani? Alipoendewa na wageni aliwapokea vipi? Hizi ndio athari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja moja kwa moja, hakutoa taarifu ya tawadhu wala taarifu ya hilm. Akija moja kwa moja ametueleza tu hawa wana athari hizi, kwa maana ukitaka kuwa abda min ibadir rahman ni lazima sifa hizi na akhlaqi hizi zionekane katika athari ya nini? Ya maisha yako. Ndio akatuambia walladhina wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardhi hauna awa ni mutawadhi'un. Na ndugu zangu, kama wanavyotuambia maulama, at-tawadhu'u miftahul iman, unyenyekevu ndio funguo wa imani. Kinyume chake ni kibri. Kibri ndio maasi ya kwanza aloasiwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa Iblis. Aba wastakbara, alikataa kutii amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nini kilichomfanya akatai kutii amri za Mwenyezi Mungu? Msukumo wa maasi ya ulikuwa ni nini? Istakbara. Kibri. Ukisoma mijadala ya mitumi wote kutoka Nabi Allah Adam mpaka mtumi wetu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Utapata katika mahojiano baina ya Nuh na kaumu zake, baina ya Ibrahim na kaumu zake, baina ya Musa na kaumu zake, wa hakadha, utapata mmoja katika misingi mikubwa iliyotumika na wale wapinzani katika kukataa uito wa Mwenyezi Mungu, kukataa hoja za Mwenyezi Mungu ni kibri. Kibri itakuwaje paka wengine wana maneno yao wakanena, sisi hatukuoni isipokuwa waliokufuata ni aradhiluna. Sio? Aradhiluna yani ni wale watu wetu madhaifu, watumwa, watu maskini, watu mafukara, ndio watu wanakufuata wewe. Ile yote ni maneno yatoka kwenye hisia ya kitu gani? Ya kibri. Kibri ni katika kitu kibaya kinachomfanya mtu akatae haki. Na hoja zote utakazokumpa. Lakini itafika wakati aseme fulani ndio ameniongoza mimi. Fulani ndio ambao anionyesha mimi. Fulani ndio yeye ajua kuliko mimi. Kibri huja wakati mtu afanya maasi na yeye ajua afanya maasi, akatoka al-amiru bil ma'rufi wan nahi, lakini ni aqallu minhu umran rutbatan mawqi'an, ndio utakao ni mdogo yeye. Akaja akamwambia, bwana, hilo unalolifanya ni la makosa. Jawabu inakuwaje? Wewe utakunifundisha mimi? Kizaliwa mimi nakuona shekhi. Sisi tumeona ulimwengu mbele yako. Ziko sana lugha hizi. Sisi tumeona ulimwengu kabla ya wewe hujauona. Kijana cha juzi na jana uzaliwa juzi tukuona ukikojoa barabarani. Umekuwa sasa ni shekhe sana, ni hodari sana, umekuwa sasa unataka kutuongoza sisi. Yusafihu ahlamana. Sikilize Makuresh, wale mashekhe wa Kikuresh katika ila walokimtia mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walikisemaje? Kwamba huyu kijana yatima, fakiri, maskini amekuja sasa yusafihu ahlamana. Tufanye sisi wapumbavu, yeye ndio ajua sana. Kibri. Na kibri ni kama sumu inaofanya kazi kwa utaratibu. Hizi sumu ziko aina mbili. Kuna sumu kimpatia mtu hapo kwa hapo yafanya nini? Yamaliza. Dakika 10, dakika 5 atakufa. Kuna sumu yafanya kazi taratibu. Hata katika baadhi ya majela hawa wakitaka kuwaua watu, huwapatia hii, akakaa, katolewa, akakaa nyumbani kwake mwaka miaka miwili, mara kamaona amefanya nini? Amekufa katika hali ya kawaida, kumbe amepewa sumu. Lakini inafanya kazi kwa upole. Na kibri lazima tuwe na hadhari nacho. Kinatembea katika nafsi yetu mara nyingine bila sisi kujiona sifa kama hii. Na ina tabia ikipambana na shetani na ibilisi akaishangilia, huja ikatengeneza mubarirati. Ikakutengenezea nini? Zihoja hoja za kujitetea kwamba wewe uko sawa. Aletea madharau. Basi si angeniambia hivi, mbona uniambia hivi? Nikosa, sikosa? Hapa ndipo mtu atakapoweza. Kana nafsi yako mathalani. Mimi nimefanya kosa. Na nina hakika 100% baina mimi na nafsi yangu kwamba mimi ni nani? Ni mukhti. Basi kosa liko wazi. Amekuja mtu amenambia, tujalie pengine ana tatizo uslubu wake si uslubu mzuri. Pengine ana tatizo amekupata wakati si wakati
mzuri, pengine uko kwenye pressure ya kazi zako, uko kwenye pressure ya matatizo, itakavyokuwa almuhimu amekuja kwa ndia ambayo si mzuri. Lakini suala la kimsingi atakaojiulize ni kosa ama si kosa lilolifanya. Ni kosa, ubali ni kosa, rakibisha kosa, kisha msaidie na yeye umrakibishe kosa, kosa lako. Mwambie shukran, na nimeshukuru sana kwa kunionyesha upungufu wangu, kasoro yangu, aibu yangu, lakini mimi nimeweza kukufahamu. Mara nyingine waweza kupambana na mtu asikufahamu akakukosea. Ingekuwa vyema ungekuja kwa usuluhu huu. Sisi tuelewana vizuri jamani. Lakini na mimi nishakubali kosa, kosa langu, na msaidia kumrakibisha yeye kwa usuluhu mzuri. Huku namfundisha, ukitaka kurakibisha watu rakibisha hivi. Hada huwa Islam. Hawa ndio wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kinyume chake alichokataza Mwenyezi Mungu atuambia wala tamshi fil ardi maraha. Innaka lan wasqutuwa ardi. Innaka lan takhuqa al-ard wa lan tablugha al-jibala tula. Na watu watembea Sheikh utafikiri watia springi kwenye maguu yao. Na pengine ni ghururi ile. Naanza na marhala ya ghururi. Pengine amefanya kitu katika maisha yake kimekuwa, amekuwa sasa pale kijijini au pale mtaani ni mtu kidogo aangaliwa ni aina nyingine. Hata kwa mambo ya kidunia madogo. Mfano kijana tu amekuwa jana ndio alifunga bao zuri katika mechi yao. Ikawa mazungumzo ya pale mtaani, watu wote wanazungumza nini? Lile goli alilofunga. Mara waweza kumuona ashaanza kubadilika namna ya kutembea. Hatari. Jambo dogo tu ni nini? Jana ilikuwa ni special nini? Special goal alifunga. Pengine aliruka ile huitwaje ile tik tak akalifunga vizuri sana bao kwenye kipembe 90 degrees. Watu wote siku tatu pale kijijini lazungumzwa bao lile. Akishtuka yeye ametukuliwa na ghurur. Sasa amekuwa akipita na barazani, mwanzo ataka kuangalia jamaa atampigia salamu ama hawampigii salamu. Akitopigiwa salamu utaona ameanza hawanitambui wale. Sio jamaa chini. Teka lakini ndivyo mambo halisi yalivyo. Nimepiga mfano mdogo tu. Umefanya mtihani shule. Pengine wewe umetoka katika wanafunzi bora katika mji wenu. Umepata alama za juu. Wiki ile mara tukuona mtaani watembea vingine. Utakuta watoto wa siku hizi vijana wamesoma, wamemaliza, sasa ameambiwa amekwenda chuo. Hujawaona siku hizi vijana siku hizi akianza kwenda chuo university. Mara ametuijia na suruali aina nyingine sasa. Suruali. Wa ivaliwi tena ndefu, siku hizi kuna yale wanaita maboksa, sio? Paka magotini, sio? Kwa sababu wewe ukitakuonekana ni mtu wa chuo. Siku moja nakumbuka nilikuwa mahali katika sherehe ya shule ya sekondari. Sasa ikawa hutolewa zawadi kwa wale best student waliofanya mtihani mwaka jana, wakafanya vizuri na washaanza chuo kikuu. Lakini ile sherehe imechelewa. Wakawaitishwa. Mara naona kila anaingia na begi. Aje kupokea zawadi kwenye meza, kwenye sherehe holi kubwa, ameingia amevaa nini? Kibegi hapo. Kasema huwa kwanza pengine atoka safari za mbali kaja hapa. Kaingia, akapokea zawadi yake na tuzo, akaondoka. Wa pili walikuwa watoto watatu best wale, best students, three best students. Akija kuja na begi na kushangaza lile lile la ule wa kwanza. Akaondoka. Akija watatu pia naye kuja na nini? Na begi. Na la kushangaza zaidi lile lile la ule wa kwanza. Mimi kidogo nikapatikana na ile tabia inayoitwa fudhuli ya umbea. Nikawa nataka kujua hili begi lina nini ndani? Na begi linajaa kidogo.
wamebeba laptop hawa ndani ama nini. Kupumalizika ile hafla, nikaenda kirafiki, mimi nafanya mzaha sana na wanafunzi wangu, sio? Nikaenda kirafiki, naambia jamani ni hapo nipate na mimi na lebegi na mimi hapa paka town tu. Wakaanza kuteka, haya, kuna nini ndani? Wantia magazeti. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wanaumu mimi kuna na ile hiswa ya ujana, sitaki kuwapokonya ile hiswa ya ujana katika raha zao na nini, lakini nataka kuonesha tu mara huwa mambo yafanya nini, yambadilika. Hapo ndio huo kidogo ukitokuwa na hadhari utateleza, utaingia kwenye nini, sasa mwendo wako utakuwa mwingine. Ndio wale utamuona mtu atembea, kuna kiswa kimoja nitakitoa nusu sikitaji kwa sababu kina fosh kule mbele, lakini kina ibra. Kuna yule bwana mmoja na Kiswahili wale wanaokitoa wanakilegeza huku Tanzania. Kuna kijana mmoja alipata kazi za bahari hizi za kufuata meli, ha? Akaenda akafanya kazi, aliporudi pale mtaani mara akawa yuatembea aina nyingine sasa. Agonga huku, akigonga huku. Ukaanza maneno mtaani. Watu wakamshtakia baba yake. Baba yake akamuita, shehe, vipi watu wote wakuzungumza mtaani? Mbona wewe unatembea hivi? Akamwambia baba, hujui, wajua si tunzoea kwenye ile meli. Ile meli saa zote laenda hivi, ya? Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi hauna. Hadithi ya mwisho, nimalize sifa ya pili. Amepokewa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa kile kisa kuna jibu la baba alimjibu, sikulitaja si zuri, ha? Kuna jibu alimjibu. Asemekana siku moja mtume alikuwa atembea barabarani, mara akawakuta watu wamekusanyika fujo, kama kuna kitu wamekizunguka. Mimi akaenda nini, akawauliza, wakamwambia majnunun shaghala nnasa bi a'mali jununiyya, lazima pafanya mambo ya vituko vituko, ndio watu wote wakusanyika wafanya nini, wamwangalia yeye. Angalia jamani, ni mtu alikuwa hodari kutukua fursa ya kufanya tabligh. Pale pale akawaambia, aturiduna an ukhbirakum man huwa almajnunu haqqan, mnataka niwape habari mwandazimu hakika ni nani? Nyinyi nyote mmekuja kumwangalia huyo mwamuita nani? Ni mandazimu, na ni mandazimu afanya mambo hayamo. Tumewaambia, aturiduna an ukhbirakum man huwa almajnunu haqqan, watuambia fasakatu wa ansatu, akanyamaza kimya. Kisha mtume akawaambia, faqala almutabakhthiru fi mashihi, ni ule anaojigamba kwenye mwendo wake. Huyo ndio mwandazimu, si huyu nyinyi mnamshughulikia. Yaani mtume atakwambia katika nyinyi pia kuna wandazimu wengi, lakini hamujauona kwamba ni wazimu. Almutabakhthiru fi mashihi, anadhiru fi itfaihi, almuharriku jambaihi bimankibaihi, alladhi la yurja khairu wa la yu'manu sharru, fadhalika almajnun wa hadha mubtala. Ambia huyu mnayemuita mandazimu si mandazimu, huyo ni maradhi ukampa, kama homa, kama matumbo. Kuna maradhi ya mwili, kuna maradhi ya akili. Huyu akapata maradhi ya akili yake. Huyu haitwi majununi, huyu anaitwa maridhi. Lakini yule anayejigamba kwenye mwendo wake na anayepiga mabega yake, utafikiri ni mbawa za ndege zile zinazofungua na kufunga, na anayejiona ambaye hatarajii khairi yake wala shari yake, huwezi kuaminika nayo, huyo ndio majununi. Itatosheka na sifa ya kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu, sifa ya kwanza ya ibadu rahmani ni nini? Atawadhu. Na atawadhu yataka kwanza idhihiri katika nini? Mwendo wetu. Sifa ya pili, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sasa mtume aje katika mazungumzo yake ni bado rahmani.
katika kuishi katika hii dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu tofauti tofauti katika kila ulimwengu. Ukitizama ulimwengu wa mimea, mimea haiko aina moja. Kuna maelfu ya aina. Mimi si mtaalamu wa elimu ya agriculture. Kuna kila aina ya mimea. Na katika elimu ya nini za sayansi usomeshwa zile aina za nini za mimea. Ukiingia katika ulimwengu wa hayawani, sawa wa ardhini au wa angani au wa baharini, subhanallah, kila aina Mwenyezi Mungu ameumba. Wakubwa, wadogo, warefu, wafupi, wanene, wembamba, kila aina. Wenye miguu miwili, wenye mguu mmoja, wenye miguu mitatu, wenye 10, wenye 20, mpaka wenye miguu 100. Hadha khalqullah. Na ukija katika ulimwengu wetu pia ni hivyo hivyo. Na kama vile katika ulimwengu wa mimea kuna inaofurahisha watu, kuna na inaoudhi watu, sio? Kuna ambao ukila ni tamu, kuna na ukila nini? Ni uchungu. Kuna mimea ikiwa karibu na wewe wasikia raha nafsia ukiiona. Kuna na mimea ikiwa karibu na wewe inakutisha, inakutia dhiki, inakuletea ugonjwa. Na hayawani hivyo hivyo. Kuna hayawani wapendeza mpaka tuwalea ndani ya majumba yetu. Kuna hayawani twatumia kwa chakula chao, chakula chetu. Kuna hayawani watupa mavazi yetu. Kuna na hayawani wahatarisha maisha yetu. Kuna na hayawani watuudhi tu, kama mbu mume. Mbu, wanasema mbu mume si anaileta malaria. Anaileta malaria ni mbu mke. Na mbu mke halii, hana sauti. Yeye ufanya kazi yake. Ukisikia kelele kelele zile ni za kufanya usilale tu, hakuna malaria. Ule mbu anayependa sana kufanya nini? Ulia, ukasikia sauti kwenye sikio lake, wanasema ule ni mbu dume. Yule kazi yake ni kulia tu na kukukera. Katika binadamu pia wako. Katika binadamu kuna kina simba wa kutafuta wenyewe. Katika binadamu kuna kina mafisi wa kungoja kilichotafutwa wa wale mabakio. Katika binadamu kuna kina mbu pia wa kutia malaria mbu wa kike. Kuna katika binadamu kuna mbu dume wa kutia nini? Kelele tu ye. Kelele tu. Usifanye mambo yako. Kila aina wako. Na hawa ndio Mwenyezi Mungu amewaita al-jahiluna. Na jahili hapa si jahili ya adamu ilmi, ya jahili hapa ni kwa maana ya safaha, sufaha. Aweza kuwatawa na elimu lakini vitendo vao ni vitendo vya nini? Vya kisafihi. Hazieleweki. Sasa wewe abdu ibadullah hukupangiwa kuishi peponi, shekhe. Umepangiwa kuishi katika hii dunia ambao katika maisha yako lazima utakutana na kina simba, utakutana na kina chui, utakutana na kina ng'ombe, utakutana na kina nani? Yo yanzi ndio mzuri zaidi, maana yake ndio ana kero sana. Ana kero sana. Dhubaba, sio? Hata Mwenyezi Mungu amempigia mfano, sio? Sasa ukikutana na watu kama hawa, kuna usemi siku hizi unatembea sana katika mitandao, sawa? Kwamba behavior yako isiwe itapekeshwa na behavior ya nani? Ya mwenzako. Anayekuja king'ombe, usikubali akufanye na wewe ni nani? Ni ng'ombe. Baki kuwa ni simba kama ni simba. Lakini usipandwe na hasira kwa sababu ya ung'ombe wa ng'ombe na wewe ukabadilika ukafanya nini? Ng'ombe. Hiyo si katika sifa ya nini? Ya ibadur rahman. Ndio hii, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wakizungumzishwa na kurudishiana maneno, mukhataba ni kurudishiana nini? Maneno, kwa ndia ya kujibizana ama kwa ndia ya kujadiliana, wao wana sifa ya itwa hilm. Ma maana alhilm? Dhabtu an-nafs. Dhabtu an-nafs.
ni kuweza kuimiliki nafsi yako. Usikasirishwe katika kipindi hutaki kukasirika. Usiudhike kwa sababu mtu amepanga kuja kukuharibia siku yako tu leo. Ukawa wewe by control nafsi yako na umeitawali. Na tumesema katika ubudia moja ni kufanya nini? Ni kuweza kuicontrol nafsi yako, sio? Kwa hivyo wasije hawa wakakutoa kwenye sirati yako na tariki ya ibadu Rahman. Sasa wao wakipambana na watu kama hawa, wanainua bendera na moto au slogan yao ni nini? Salam. Salam inamaanisha nini? Tawasomea maneno ya mufasiri na wakubwa. Maana ya kwanza sema assalam ni alamatu la mubalat almuqtarinatu bil'azama. Ni alama ya kutojali. Lakini wakati ukiwa umemiliki utukufu wako. Hapa taka ubalansi. Mtu aweza kuja akakutusi. Akakukejeli. Ukawa majibu yako ni salamu. Si salamu ya maneno utakuja kuieleza. Yaani reaction yako ni reaction ya nini? Ya salamu. Lakini ikiwa bado ya kuhifadhia utukufu wako. Na shakhsia yako bado iko pale pale. Walaysa nashi'u 'ani dhaaf. Sio salamu kwa ajili ya kuogopa na udhaifu. Kuna watu ukabiliwa, wakachallengewa, akawaambia wa idha khatabahum jahiluna qalu salama. Lakini ukweli wa mambo hana jibu. Yalilo mkabiliwa. Ukweli wa mambo amelemewa. Sasa akaona hoja ya kukimbilia ni nini? Niwe kwamba aseme wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Hili ni salamu dhafin walaysa salama adhamatin. Tupo jamani, ni vizuri sana. Ni wakati waweza kumfanyia zaidi mara mbili ya alivyokufanyia yeye. Na pale pale ukamwambia salamu. Mimi sina time ya kujibizana na wewe. Katika maana ya salamu wengine wamesema assalamu dalilu adami almuqabalati bilmithli hiyala aljahalati alhumqa wala tastawi sayiatu semajele ay idfa billati hiya ahsan. Mtu amekufanyia wema usimregeshe, amekufanyia ubaya usimregeshe ubaya. Hivi sasa mregeshe wema zaidi tena. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu, angalia mwisho wa aya, ka'annahu waliyun madha halim yo yuhil yo yo. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Salam wasema mufassirin laysa salama at-tahiyya alladhi huwa alamatu al-mahabba wa rabitatu as-sadaqa. Sio ile salamu alaykum ya upigiana na marafiki. Yule alokukejeli hamna tena urafiki wewe naye. Hii si salamu ya urafiki. Sio salamu ile ya salamu alaykum. Hii ni salamu ya kumwambia bwana wewe ni mpumbavu, mimi sina nafasi ya kujadiliana na nani na mpumbavu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Ndiyo ile aya iliyoko katika suratul Qasas. Nimalize hii aya ni watolee na kisa kimoja nifunge darasa yangu ya leo. Yasema wa idha sami'u lahwa a'radu anhu, wanaposikia upuzi upanyongo, waqalu wakasema lana a'maluna walakum. Wewe fanya vile unavyoamini niwate na mimi nifanye vile ninavyoamini. Salamun alaykum la nabtaghil jahilin. Hapa imerudiwa tena. Salamun alaikum la nabtaghil. Zamani nilikuwa napenda sana kufuatilia khutba za mmoja katika wanazuoni wa Masri maarufu. Hata huku kuna mashekhe wamejiita jina lake sana, akiitwa Sheikh Abdul Hamid Kishki, sio? Khutba zake zilikuwa wakati tulipokuwa shababu sisi, wakati wa hamasa na nini, ndio khutba ilikuwa zikivutia sana. Khutba za kihamasa, khutba za Uislamu zilikuwa zimeenea khutba zake. Na nakumbuka nilikuwa nimehifadhi baadhi ya khutba zake kadha. Moja katika khutba yake alitoa kisa cha Imam Malik. Huyu imamu wa madhhabia ya Malikia.
Asema katika darasa, Imam Malik alikusomesha katika darasa, na katika ile darasa kulikuwa kuna mtu na al-Ubuda alayhi, wasema. Pokeaji ni yeye, Abdul Hamid Kishki. Asema katika ile darasa kulikuwa kuna mwanafundi mmoja akihudhuria alikuwa hampendi sana Imam Ali. Na akitajwa Imam Ali, yeye wahana raha. Na hii tabia minal asaf iko leo pia. Bali na kuwa mtu ni Shia ama ni Sunni, lakini Waislamu wote wampenda nani? Imam Ali. Lakini kuna watu hivi ukaisimama kwenye khutba ukamtaja Imam Ali, ishakuwa tatizo yeye kwake. Na hata Imam Shafi katuhumiwa pia kwa sababu ya kuwataja taja nani? Ahlul Bayt, sio? Wakamwambia qalu tarafatta, sio? Wewe ushakuwa rafidhi, qultu kalla man rafdhu dini wala i'tiqadi, mpaka mwisho wa shehe. Sasa siku moja Imam Ali, Imam Malik kila akitoa bahthi ya kielimu alikistadili kwa maneno ya nani? Ya Imam Ali. Akimsifu Imam Ali kwamba ni mtu ana ilmu, balagha, fasaha nini. Ule bwana siku moja akaja darasani ana ujasiri kweli. Ilipofika wakati wa kuuliza maswali, akainua mkono mbele. Amwambia Imam Ali, amwambia Imam Malik, wewe kila siku na kusikia tadhkuru Aliya, tamdahu Aliya bi'ilmihi wa balaghatihi wa fasahatihi. Mimi jana raaituhu fi naum, jana nilimuona usingizini. Kullama sa'altuhu mas'alatan qala li salama, kullama sa'altuhu mas'alatan qala li salama. Fa aina ilmu Aliyin wa aina balaghatu Aliyin wa aina fasahatu Ali. Amuuliza Imam Malik, iko wapi hiyo ilmu? Mimi namuuliza maswali, anajibu salama. Imam Malik akamwambia, aw ba'da hadha al-ilmi ilmun, aw ba'da hadhihi al-balaghati balaghatun, aw ba'da hadhihi al-fasahati fasahatun, aw lam taqra qawlahu ta'ala wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Mwambia ba'da ya ilmihi, ba'da ya ilmihi, kuna ilmu nyingine? Baada ya ufasaha huu kuna ufasaha mwingine? Kwani wewe hujasoma kwenye suratul Furqani aya inayotuambia vipi? Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wale ambao wanasifika na sifa ya tawadhu na sifa ya hilm, ambazo ni katika sifa muhimu za ibadur rahman. Insha Allah katika muhadhara wa kesho tutaendelea kueleza sifa ya tatu na sifa ya nne, Mungu akitupa uhai na uzima na taufiki. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma